Live TV Show. Tumeingia shambani. Kutana na kijana mjasiriamali, mkulima, shujaa. Nianje nianje Afrika Mashariki Tanzania unatazama live kupitia Street Life TV Show. Kama kawaida bwana muona imekuwa ni safari ndefu sana. Mimi pamoja na kijana wangu wa nguvu kabisa hapa tukifanya makubwa kabisa kupitia Street Life TV Show. Na hii ni live kutoka Best Digital Event. Leo tuko kwenye mazingira fulani very amazing, mazingira moja ambayo ni amazing sana, na shujaa ni moja kati ya watu ambao ni wakongwe kabisa kwenye kilimo. Kwa hiyo hapa ni sehemu gani? Na kuna patikana vitu gani hapa? Pembeni yangu hapa tunavyoona kuna mgomba. Mazingira ni green sana kama ulivyoona tokea mwanzo kule tumetokea. Ni green, green, green. Hapa ni wapi na kuna patikana mazao gani hapa? Ama mimea ya aina gani? Yeah, asante sana. Kama walivyosema, naitwa Shujaa. Yeah, hero, msaidizi wa Yesu. Yeah, hapa ni Kilimanjaro. Na kama unavyoona mazingira yetu haya, sisi tumejaliwa green. Hii green imeletwa pamoja na nini? Na maji. Haya ni maji unavyoyaona, hivi ni vyanzo, moja wa vyanzo vya maji vya mlima Kilimanjaro. Vilipotea tu njia vikaja vikatokea hapa kwetu. Kwa hiyo tuna visamini na tunavijali sana. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hii ni mboga ya tofauti sana. Hii ni mboga inayoliwa na binadamu, sio mnyama wala nini, ni binadamu kabisa. Na haina effect yoyote, haipigwi dawa, haifanyi chochote. Kwa hiyo unavyoona mboga hii hapa ina uwezo wa kumudu maji mengi sana. Yaani ikipata ukame kidogo tu imekufa. Kwa unavyoona hapa ya mazingira yetu, ukaona hapa ni ndiwa kubwa sana ambayo tunaweza tukafanya business kibao. Kwa hiyo hii inawasaidia pia kupata uchumi wao hapa, kutengeneza uchumi wao na nini, kulisha familia. Unavyoona huku ni viwanja vya watu, hivi maeneo kibao. Yaani hizi ni mboga na zile pembeni pia ni maduma, pia yale pia maduma. Yeah, yanaliwa. Yaani ile breakfast ya mtoto asubuhi sio na nini. Vile ni vitu ambavyo viko safi sana. Hizi mboga. Mboga zinaitwaje hizi? Hizi zinaitwa saladi. Ya kama ushasikiaga saladini. Wow. So na movie. Unaitwa saladini. So ile movie saladini unajua. Ah, saladini. Saladini. Kwa hiyo wale watu unajua kuna matatizo ya L na R. Ni sio saladini. Ah, no. Saladini. Ya. Manake tunasema saladini kutokana kuna mashamba ni makubwa ya saladi. Tukisema labda saladi, ile ni mboga yenyewe. Mboga yenyewe inaitwa saladi. Mtu akiona hapa anaweza kaisi labda ya mazingira ni mafuriko yalipita ama nini. Ikoje historia hapa? Ni palitengenezwa na watu hivi ama ya maji ndio yamesababisha kuwa na mmonyoko wa ardhi? Tunaweza kusema Mungu naye ana sababu zake. Mungu akiamua kujalia baraka zikae mahali, zinaweza kudumu miaka na miaka. Hii sehemu kama unavyoona, ukanda wa juu kwa juu yake kote ni pakame. Ukanda wa pembeni hapa pia kote ni pakame. Kwa hiyo kama unapoangalia, unapotazamia mazingira, unapoona ubichi wote na maporomoko haya, sio kwamba ni vyanzo labda ni mito ilipita au nini. Hivi ni vyanzo vya maji viliunda vyenyewe. Kwa hiyo vinapitaga miaka nenda rudi. Hivi vyanzo vinasababisha kama kuna kiwanda, kuna viwanda baadhi vinatumia maji pia kwa kutokea hapa. Kwa hiyo tunanufaika pia sana na hapa. Hapa ni panazalisha hii kijani, manake maji yasipotee. Sio kama unanielewa. Kwa manake hapa hii sehemu unaona imepita hivi, hakuna mafuriko yalipita wala nini, ni vyanzo vya maji, maji kuwa mengi na kupungua kwake paka sasa hivi pamefikia pameonekana kama maporomoko na tunalima mboga. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tuwezi kulima mboga kutokana na maji yalikuwa ni mengi, yalikuwa yanapita mengi. Kwa hiyo viwanda na nini kuomba maji hapa na nini, hii eneo lalisha baadhi ya viwanda. Tukisogea pale mbele unaona kuna chemchemu. Ile chemchemu nayo ile ni basi tu kwa sababu ya matumizi ya watu walioku karibu hapa. Inatumika kabisa. Fikra kwamba kuna maji laki ya bomba, lakini pia yale maji pale tumeyachukulia kama samani yetu, tuyatumia kufanyia mambo yetu. Shukrani sana bwana Shujaa, tuko naye live kabisa kwenye Street Life TV Show na tunaonyesha mazingira sehemu mbalimbali. Tuko kata ya Karanga hii, bila shaka maeneo yanaitwa Saladini. Street Life TV Show #itainongea.